inaongoza kwa idadi ya maambukizi, wakati uchunguzi unaendelea kubaini iwapo Argentina ndio chimbuko la virusi hivyo. Wataalamu wa afya wanafuatilia ripoti kuwa kuna kundi la abiria waliokuwa wameambukizwa na walishukia katika kisiwa cha St. Helena kusini mwa bahari Atlantic. Kumbuka ilianzia kwenye meli ya kitalii. Sasa WHO inasema watu hao walioshuka katika meli hiyo ni kutoka mataifa 12 yakiwemo Uingereza na Marekani, na nchi zao zimefahamishwa. Katika hatua nyingine, Daktari Karim Elen kutoka chuo cha utafiti wa magonjwa nchini Uholanzi anasema mlipuko wa ugonjwa huo hausambai kama ule wa uviko 19. WHO inasema haitarajii virusi hivyo kusambaa iwapo hatua za kiafya kuzuia maambukizi hayo kati ya binadamu zitazingatiwa. Kati ya hofu iliyozuka duniani ndio. Nakumbuka hiyo inakuja baada ya dunia kupitia katika janga la corona. Hofu inazidi kwa sababu inaongezeka kwa sababu watu wanakumbuka washapo experience COVID ilianza kwa story kwamba kuna sehemu kuna ugonjwa, lakini hii WHO toka mwanzo, toka ile juzi wanasisitiza kwamba kama tahadhari zikichukuliwa za kawaida na kila mtu akafuata wanachosema, ni ngumu sana huu kuenea baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo kuambukizana ni ngumu. Na nakumbuka kipindi kile ugonjwa wa corona ulikuwa unatajwa kwamba watu ambao walikuwa wanaishi ughaibuni ndio walikuwa na wakisafiri sawa, wakija kuna hizo nchi zingine ndio wana serikali sio zinatangaza basi tumepata mmoja amewekwa karantini, ameweka sio wapi, lakini dunia na unafahamu zile lockdown ambazo zinaendelea duniani ambazo kwa kweli zinaenda kuathiri sio tu maisha ya watu, lakini zinaenda kuathiri uchumi. Kwa sasa ugonjwa kama huo vile vile, na vizuri kwamba mamlaka au taasisi ya kimataifa, shirika kimataifa la afya WHO limekuwa likifuatilia, na lazima tufahamu mteji kwamba moja ya kazi kubwa ambayo wanaifanya WHO ni kutengeneza protokali. Kwanza ni kutoa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya afya katika ulimwengu, lakini zaidi sana ni kuhakikisha kwamba sasa zile itifaki za masuala mazima ya afya zinafuatwa. Unakumbuka wamekuwa wakizungumza kuhusu masuala kwa mfano ya Ebola, masuala kwa mfano ya COVID, ugonjwa mbalimbali ambao uko kilipuka ambao labda unaweza kuhatarisha maisha ya binadamu. Kwa hiyo nafikiri kwamba serikali zina wajibu wa kuweza kufuatilia huo ugonjwa. Of course upo mbali, Amerika Kusini mbali, lakini wafahamu kwamba muhimu ni kuchukua tahadhari kama wanavyosema. Mkuu wa kitengo cha magonjwa ya kuambukiza katika kituo cha matibabu cha chuo kikuu cha Leiden, anaitwa Karin Ellen, anasema virusi vya Hanta vilivyogunduliwa kwenye meli ya MV Hondus haviambukizwi kirahisi kama COVID-19, akisisitiza kuwa hatari ya maambukizi kati ya watu ni ndogo zaidi licha ya uwezekano huo kuwepo. Karin alisema ingawa kuna dalili kwamba maambukizi kutoka mtu hadi mtu huenda yalitokea kwenye meli hiyo, kasi yake ya kusambaa ni ndogo ukilinganisha na ile COVID-19, kwa hiyo uwezekano wa kudhibiti ni mkubwa. Kumbuka mara ya kwanza juzi hapo wamesema panya ndio chanzo. Kutoka kwa panya. Sasa ndio watu wanajiuliza meli ya kitalii panya. Haya bwana, hayo ni kutoka WHO, na wametoa tu wasiwasi dunia kwamba kama dunia ikiungana kwa pamoja kufuata masharti watakokuwa wakitoa, basi hakuna uwezekano wa kusambaa kwa kasi, watu wasiogope, watu wasio na hofu.